Ilikuwa ni kawaida kwa wakati huo Mungu kuzungumza na manabii wake kwa njia ya sauti ya moja kwa moja. Ukikumbuka baba wa imani, Ibrahim, aliwahi kuambiwa na Mungu kuwa ondoka eneo hili uhame uende mpaka nitakako kuambia. Ilikuwa ni sauti ya Mungu. Halikadhalika neno la Bwana lilimjia Yona mwana wa Amitai likisema, ondoka uende Ninawi ukahubiri injili ule mji uliojaa maasi, ukatangaze hukumu, baada ya siku 40 mji utaangamizwa. Baada ya kusikia sauti ya Mungu, Yona alisikia habari za mji wa Ninawi kwamba ulikuwa ni mji uliojaa maasi, watu wanapigana kila siku, maovu yanaendelea kila siku, watu ni wakatili. Yona akasikia kwamba inawezekana hata yeye pia angeweza kuuawa pale ambapo angepeleka ile injili na hukumu ya Mungu. Hilo lilimfanya Yona afikiri sana na kuogopa sana kwenda katika ule mji wa Ninawi kwa sababu alikuwa akijali maisha yake. Lakini ilikuwa ni sauti ya Mungu. Na wewe mtazamaji, sijui huwa unafanya nini ukisikia sauti ya Mungu. Je, huwa unatilia mashaka kama Yona au huwa unasimama na kutekeleza kile ambacho Mungu amekuambia? Yeye Yona alichukua uamuzi mgumu wa kukataa sauti ya Mungu. Hakwenda Ninawi, badala yake akakimbia kwenda Tarshishi, mji ambao Mungu hakumtuma huko. Na lengo la kukimbia ilikuwa ni kujificha na uso wa Bwana. Huku akiwa ni mwenye mawazo mazito, akaamua kuondoka na kuelekea bandarini na kuchukua merkebu iliyokuwa ikielekea Tarshishi na kupanda humo. Kwa sababu Yona alikimbia sauti ya Mungu, Mungu akaamua kuleta dhoruba katika bahari, katika ile merkebu ambayo Yona alikuwa amepanda. Mawimbi mazito na makali yakaipata ile merkebu alimopanda Yona. Ndipo wakaanza mipango ya kufanya uokoaji, kushusha mizigo wasijue kuwa tatizo alikuwa ni Yona. Na yeye alikuwa wakati huo ameenda kulala chini kabisa, asijue ya kuwa merkebu imepatwa na dhoruba kali. Japokuwa alitupa mizigo mingi sana baharini, lengo kupunguza uzito wa merkebu, lakini wapi? Ndo kwanza bahari ilizidi kuchafuka na merkebu ilikuwa ikielekea kubaya kabisa. Wakakumbuka moja kwa moja kuwa kuna nabii ambaye alikuwa ni miongoni mwa abiria katika ile merkebu. Naye si mwingine ni Yona, ambaye alikuwa amelala upande wa chini kabisa wa meli. Wakaamua kumfuata na kumuomba ili naye aombe kwa Mungu wake ili walau dhoruba iweze kutulia. Walipomfuata wakamuuliza maswali kadha wa kadha, wewe ni nani? Wewe ukabila gani? Na umetoka wapi? Na unaenda wapi? Lakini Yona akawajibu jibu moja tu lililojitosheleza kwamba yeye ni nabii wa Mungu anaitwa Yona na ameikimbia sauti ya Mungu. Na inawezekana hii dhoruba ni kwa ajili yake yeye aliyeikimbia sauti ya Mungu. Yona akafunguka. Waliposikia kuwa amekimbia sauti ya Mungu wakaogopa sana. Wakamuuliza Yona, tufanye nini ili dhoruba iweze kutulia na tuwe salama? Yona akatoa jibu lililowashangaza sana. Akasema, mkitaka dhoruba itulie, nibebeni, nitupeni baharini, hapo mtakuwa salama. Walihofu sana, lakini mwisho wakamchukua na kumtupa baharini, ambako huko Mungu alikuwa amemwandalia samaki mkubwa wa nyangumi, ambaye ndiye akameza Yona. Kwa muda wa takribani siku 3, Yona alikuwa ndani ya bahari na ndani ya tumbo la samaki mkubwa nyangumi. Alipokuwa humo, Yona aliomboleza sana na kumlilia Mwenyezi Mungu ikiwezekana ampe nafasi ya pili ili aweze kufanya yale maagizo ambayo Mungu alikuwa amemwagiza kwa mara ya kwanza ya kufikia mji wa Ninawi ambayo alikuwa ameyakataa. Basi hapo Mungu alisikia kilio chake na kumpa nafasi ya pili ya kuendea tena mji wa Ninawi. Wewe ukipewa nafasi ya pili huwa unaitumiaje? Yona alipopewa nafasi ya pili aliondoka upesi kabisa kwenda kuhubiri na kutangaza hukumu ya Mungu katika mji wa Ninawi. Alipofika mji wa Ninawi, kiukweli alikutana na hali mbaya. Watu ni wakatili, watu ni waovu, kila kona uovu umejaa. Ndipo akaanza kuhubiri injili ya Mungu na kutangaza hukumu ya Mungu kila eneo, kila kijiji, akapita mji mzima wa Ninawi akitangaza kuwa baada ya siku 40 mji wa Ninawi
utaangamizwa na Mungu muumbaji. Mungu ni wa ajabu sana. Baada ya kuhubiriwa neno hilo na nabii Yona, watu wa Ninawi wote wakaanguka mbele za Mungu na kutubu dhambi zao na kuacha maovu yao yote na kumrudia Mungu. Nao wakatakaswa. Mungu aligairi na akaahirisha kuangamiza mji wa Ninawi. Hicho kitu kilimuumiza sana Yona, kwa maana alipenda aone ule mji ukiangamia. Na baada tu ya kutangaza, zilipobaki siku chache, akaenda pembeni juu ya mlima akisubiri kushuhudia mji wa Ninawi ukiangamia. Lakini Mungu hayuko hivyo. Baada ya watu hao kumgeukia, Mungu akahairisha. Ndivyo ilivyo hata sasa. Mungu anaweza akahairisha kukuangamiza wewe na moto wa milele ikiwa utaachana na matendo maovu ya dunia na kumfuata yeye na kujikabidhi mikononi mwake. Kuanzia hapo mji wa Ninawi ukawa ni mji wenye watu wenye kumheshimu Mungu wa mbinguni. Hivyo hata wewe leo unaweza kuanza kumwabudu Mungu wa mbinguni katika roho na kweli na kuachana na matendo maovu yote ya dunia. Ili siku Mungu atakapopanga kuangamiza ulimwengu na wenye dhambi, wewe usiwemo katika kundi la watakaoangamia na dhambi. Hivyo hata wewe leo Yesu anakuita uwe mwaminifu kwake ili siku moja uweze kufaidi mema ya nchi. Mungu akubariki sana. Simulizi hii imeletwa kwako kupitia channel yako pendwa Afama TV. Msomaji ni mimi Emmanuel Sanga. Usikose kusikiliza na kutazama historia na simulizi mbalimbali za Biblia, historia za nchi mbalimbali, viongozi wa nchi, hapa hapa Afama TV.